Eh? Hebu nikuulize. Tukisema leo tunahama hapa. Kama hili ni kanisa, ni nini kitabaki hapa? Jengo mchengo. So kanisa limefanyaje? Ndio limehama. So hapa alama sasa. Lakini kama vile kanisa limtii hivyo nani? Tunamtii tunapokuwa hapa. Unajua wakati mwingine ukitaka kujua unamtii Kristo vizuri, tunapokuwa katika kusanyiko, maelekezo yanapotolewa unatii. Unatii. Wakisema leo tunasimama 3 hours, utasimama? Kama utaleta shida. So tunaanza na kumtii Kristo kwanza, alafu tunakuja kutii watu. So tunaanza na Kristo. Mfano mwingine pia ni akina Petero, walipoambiwa kwamba wasihubiri tena katika hilo jina, wakasema watamtii nani? Mungu ama wanadamu? Sawa, naanza na nani? Alafu utii unakuja na anasema anasemaje? Vivyo hivyo wake nao wawatii waume zao katika kila jambo. Na wanafaa watii katika kila jambo katika nani? Kristo. Sio nje ya nani? Ya Kristo. Ni katika Kristo. So hapa anazungumzia waamini. Hii barua ilikuwa inaandikia kina nani? Waamini. Tukija sasa kwa mtu ambaye utaniuliza na yule hajaamini. Hiyo unaweza anza kujifikiria eh. Maana hii barua inazungumzia watu wa imani. Na yule ambaye hajaamini pastor sifai kumtii. Tuna Roho Mtakatifu, acha tusiende huko. Hebu sikia namba 25. Enyi waume wapendeni wake zenu kama Kristo naye alivyo ipenda kanisa akajitoa kwa ajili. So ni nani aliyelipenda kanisa kwanza? Hauwezi ukaitwa kanisa kama hujaokolewa kwanza. So ulianza na Mungu, alafu na wewe unafanyaje? So waume nao fanyaje? Wawapenda wake zao kama vile. So kama so Kristo kwanza. So unaanza wapi? So hekima ya kuanza nyumba yako ama ndoa inaanzia wapi? Kwa Kristo. Si wapi? Hapo nasisitiza kwamba tuliambiwa ndoa nini? Kanisa linaanzia kwa nyumba. Sasa shida ni kwamba huko kwa nyumba kama uchapata maarifa, utakuaje? Utawezaje? Ndio unakuta hizo ndoa zikuwa ibua na amani. So hebu nikuulize, tukitaka kusolve issue za ndoa, watu wanafaa ufundishwe nini? Kristo. Ukifundishwa Kristo, pendo lake likakaa ndani yako, ukajua namna kulidhihirisha pendo la Kristo ndani yako, si ndio mtaishi tu vizuri? So baada kufanya mambo ya kiting and counseling, watu wafanyaje? Waache wafundishwe nani? Kristo. So si mambo ya vikao kila saa ati tunasuluhisha ndoa. Kila saa tunafanya tunafanya ibada ya ku ya inaitwa couples meeting. Watu wafundishwe nani? Kristo. Maana hata hiyo couples meeting watu wanafaa kufundishwa nani basi? Kristo. Wakifundishwa Kristo, wataapply hicho kwa wengine. Wataapply hicho kwa wengine. Hey, hapo sikutaka tuende huko bana. Mekakaa hapo hizo. Kile nilikuwa nataka, hebu nisomee namba 20 ya mwisho, 20 ya mwisho. Hapo tu penye tumesoma. Nataka chapter ya mwisho, 21 iko. Inasemaje? Verse 21. Hadi unanyenyekeana. Nataka penye anasema siri hiyo ni kuu, sijui nini na nini na nini. Ni basi ya mwisho yani, basi. Not chapter, basi. Ni basi ya mwisho. Basi ninyi nani mpate? 32. Hiyo ni kubwa. Wapi umesoma? 32. Siri hiyo ni kubwa, ila mimi nena habari ya Kristo na kanisa. So, Paulo alipokuwa anazungumza
wake wa wati wake wa wati waume wao na waume wafanye nini wapende. Lengo lake kuu ilikuwa ni ndoa. Anasema hiyo ni siri kuu sana. So yeye alikuwa anafundisha nini? Kanisa na nani? Yaani Kristo na kanisa. Ndoa ya Mungu na mwanadamu. So Paulo hakuwa na lengo la kufundisha ndoa pale. Wengi wanapata fundisho la ndoa pale. Ukisikia couples meeting with hii ndio chapter ambayo inatumika sana. Lakini Paulo anakuja anakumalizia mwisho kwamba bwana usininukuu vibaya. Mimi nilikuwa nasuhuzia nani? Kristo. So anasema mwisho kwamba siri hiyo ni kubwa. Lakini mimi naongelea habari za Yesu na kanisa. Habari ya kuwa pamoja na Kristo. Yaani Mungu ndani ya mtu, Kristo ndani ya watu milele. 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 Na hiyo ndiyo ndoa. Kristo pamoja nasi ndani yetu. Ndani ya Kristo milele. Milele. So Paulo anaposema ni siri, maana yake ni chambo la fumbo. Yaani ni chambo la fumbo. Anasema hiyo ni siri, maana yake kila ameanza kuzungumza watini na nini, hakuwa anazungumza direct. Alikuwa anazungumza jambo la siri kuelezea kitu chenyewe. Basi amesema ni siri. Siri ni kitu ambacho kiko lakini hakionekani. Kiko lakini hakifanyi nini? Kitu chenye hakionekani. So siri manake ni jambo ambalo ni fumbo. Yaani kila ambacho alitakiwa kusema hakusema. Si kama unanipata. Kila alitakiwa aseme hakusema, ikabidi atumie lugha ya picha kufanya nini? Kuelezea kitu chenyewe halisi. So alitumia lugha ya picha kuongelea habari ya Kristo na kanisa. Alitumia lugha ya nini? Ya picha kuongelea Kristo kanisa. Sawa, ukipaki pale unaanza kufundisha ndoa hapo kwa mkaso. Uchunge huku mwisho anakuja anakonga moja kwamba hiyo ni siri. Hiyo ni siri. John chapter 5:29-39. Yohana 5:39. Mwayachungusa maandiko kwa sababu nadhani kwamba ninyi mna uzima wa milele ndani yake. Na hayo ndio yanayonishuhudia. Swali. Je, ni vibaya kuyachungusa maandiko? Nawauliza swali. Ni vibaya kuyachungusa maandiko? Wengine hata wanamunya tu kito. Ni vibaya kuyachungusa maandiko? Awangapi wanasema ni vibaya kuyachungusa maandiko? Kuwa tu mwaminifu, inue mkono kwamba kweli mimi naona ni vibaya. Sisa. Wangapi wanasema kuyachungusa maandiko ni sawa? Utafiti kweli kweli. Stani. Sikamu wanasema ni sazi ni mkono. Sikamu unasema kwamba kuyachungusa maandiko si cha mbaya, inue mkono. Kwa kwa. Okay. Ya nataka kusikiza juu hapo vipi. Yohana 5:39. Eh. Wayachunguza maandiko. Wayachunguza anaposema maandiko. Ni maandiko ya Yohana 5. Kuanzia wapi? Mwanzo mpaka Malaki. Mwanzo mpaka Wayachunguza maandiko, walikuwa na vitabu gani? Mwanzo mpaka Malaki. Ehe. Kwa sababu mnadhani kwamba ninyi mna uzima wa milele ndani yake. Manake walidhani kwamba uzima wa milele unapatikana katika yale maandiko. Ehe. Nasema na hayo ndiyo yanayonishuhudia. So maandiko yalikuwa yanafanyaje? Yanamshuhudia Kristo. Sio yalikuwa na point. Ehe. Jaribu kuona hapo kitu. Yesu hapo kinyume na wao kufundisha maandiko. Ehe. Alikuwa kinyume na sababu gani wanachunguza? Yeah. Hicho ndio kiko pale. Yaani Yesu hapo ana shida ya kuyachunguza maandiko, lakini sababu yao
sababu yao ya kuchunguza maandiko ilikuwa ni hiyo. Ndio ilikuwa anasema ukiendelea anasema wala hamtaki kuja kwangu mpate kuwa na uzima. So amesema nini? Maandiko yanafanyaje? Kasi ya maandiko yalikuwa na mshuhudia nani? So kasi ya maandiko ilikuwa ina point kwa mtu. Huyo mtu ni nani? Kristo. Yaani Kristo ndio the sender. Kristo ndiye kila maandiko yalikuwa yanafanya nini? Yanazungumzia. Mfano, ukienda ukamsoma Ibrahimu, unafaa uone nani? Kristo. Kuna ujumbe wa Yesu Kristo kupitia kwa nani? Kwa Ibrahimu. So ukienda kumsoma Ibrahimu, ukaona utajiri wa mwilini, basi uchamuona nani? Kristo. So umesoma kwa utaji. Ama unaona Isaka wa mwilini. So ukimwona Ibrahimu na Isaka, Isaka unajua anaashiria nani? Kristo jamani. So ukisoma habari za Ibrahimu unamuona nani? Kristo. Ni siada tumesoma hapa hii. Tumesoma hapo tibai na habari ya nani? Ujio hata fungu la 10 pia ilikuwa linazungumzia Kristo. Lakini hao wakabaki wapi? Toeni saka kamili. Kwani kamili ni nani? Kristo ndiye sadaka kamili, ndiye saka kamili. Na wakabaki wakapakia kifuri. Watu wakutokuamini. So Musa alikuwa mhubiri wa injili, sio alikuwa mwanahistoria. Musa hakuwa mwanahistoria, alikuwa ni mhubiri wa injili. Shani Swanga. So Yesu anawaambia wanahitaji wanaposoma maandiko wamuone yeye ndani. Si kupakia kwenye maandiko yeye ameshakuja nao wamepaki pale wanamtafutanga humo ndani na yeye alisha kuwa yuko. So Yesu alikuwa anamaanisha unaposoma maandiko kutoka Genesis mpaka Malakai unafaa umkimbilie yeye, umuone yeye, umuamini yeye. Haleluya. Umuone yeye mwenyewe. Maana yeye ndiye mtoa uzima. Maandiko yenyewe hayana uzima, lakini yalimzungumzia au yalimshuhudia mtu aliyekuwa amebeba nini? Uzima ndani yake. Lakini hawa Wayahudi hawakumuona Yesu ndani yake. Badala yake waliendelea kufanya nini? Kumtoroka, kutokumwamini na kutafuta namna ya kumuua. So manake ukisoma Mwanzo mpaka Malaki na ukuta kwamba haikufundishi kuhusu Kristo, huko ndiko kutokuamini. Huko ndiko kusoma maandiko kwa faida zako mwenyewe. Yaani ukisoma vitabu hivi vya mabiani vya kale na ukose kumuona Kristo, utakuwa unasoma haya maandiko katika utaji, yaani hauelewi kilicho ndani. Lazima usome katika sura ya Kristo. So wengi wanapomsoma Ibrahimu wanaona vya mwili, vya mwilini. Ibrahimu alitarajia, hata Ibrahimu pia yeye alitarajia mchi uliochengwa na Mungu. Ukisoma Waibrania 11, nadhani 11 huko huko katikati, Ibrahimu alitarajia mchi ambao umechengwa na Mungu, ambao utafanywa kwa mikono ya wanadamu. Waibrania 11 huko katikati. So hata yeye alitarajia, aliamini kitu kitarajiwacho, kitu ambacho kitakuja kufanyika, mchi uliochengwa na mzo. Baraka ya Ibrahimu ni katika Kristo. Baraka ya Ibrahimu ni katika Kristo, ni ahadi ya Mungu. Ahadi ya Ibrahimu sio Isaka. Alipokuwa anaitiwa nani? Yaani Ibrahimu alikuwa na miaka mingi sana alipoitiwa nani? Si alikuwa na miaka nyingi. So yeye alipoambiwa mambo ya Isaka akajua hapa mnanifika tu teni, lakini hapa kuna ukombozi hapa. Hapa kuna kitu tofauti, sio Isaka. Ndio sababu anapoambiwa aenda utoe. Kwa nini hakuwa na shida kwenda kutoa? Kwa sababu yeye hakuwa anaona nani? Alikuwa anamuona Kristo.
Na kama alimuona Kristo, alijua Kristo ana uwezo wa kufanyaje? Mungu ana uwezo wa kufufua mtu, wa kumtoa katika mauti. So Isaka alikuwa ni luka ya picha kuongelea kitu alishi ambacho ni nani? Kristo. So Ibrahimu alipoambiwa toka kwenye nchi yako, kuna mahali kama hapo. Kuna mahali Ibrahimu aliambiwa atoke kwa nyumba yao. Si aliambiwa? Iko Genesis. Hiyo ni 10 na kitu. Ibrahimu alipoambiwa toka kwenye nchi yako, alikuwa anasungumziwa ahadi ya Mungu ya ukombozi katika Kristo Yesu. Ndio sababu aliondoka bila maswali mengi. Aliondoka bila maswali. Yaani Ibrahimu kweli hata kitu ambapo wa imani ni true. Kwenda Kanani sio nchi yenyewe. Ilikuwa luka ya picha kuelezea ukombozi wa mwanadamu. So Musa aliona kazi ngumu sana kwa watu waliokuwa anawafundisha. Musa aliona kazi ngumu sana. Unasikia hivi? Ibrahimu akaambiwa toka kwa nyumba yako, sio ni yakatoka. Unajua kama ni mwingine atakwambia kwani wewe ni mchinga unatoka kiujinga ujinga tu hivi, ndio sababu wameenda huko wanakosana na Lutu huko, wanakosana na Lutu huko kwa sababu wameambiwa tu toka na ameondoka. Ibrahimu aliona kitu cha thamani zaidi. Hakuondoka kiujinga. Alikuwa anaona mchi ambao haujachengwa kwa mikono ya wanadamu. So luka kwenda Kanani kwa Ibrahimu ilikuwa, yani kwenda kwa kutoka kwao ilikuwa ni luka ya picha kuelezea ukombozi wa mwanadamu katika Kristo Yesu. Musa aliona kazi ngumu kuwahubiria watu hawa jamaa. Aliona kazi ngumu. Mfano kwamba Musa alipotaka kuhubiri habari ya ufufuo wa Kristo, ilimpiti afanye nini? Aanze kuitisha mambo ya nini? Ya sherehe. Ili aongelee nani? Kristo. So kuitisha sherehe, kuchinja kuku na nini? Kuna isini hiyo mambo ya Pasaka, kuna sherehe za mimi. Pia Wayahudi walikuwa na sherehe nyingi, unafaa ujue hiyo. Sherehe zao zilikuwa nyingi. Sina majina. So alikuwa anaitisha yale masherehe, lakini yafundisha hati ya nani? Hati ya ukombozi. Kufa na kufa kwa Kristo. So si kama mitume ambao at least wa hao wanasema plain. Ah, huyu aliona shida kubwa. Kwa example, kuna mwamba, maji yanatoka kwenye mwamba. Musa inalazimu aende afanyeje? Aongeleshe mwamba, maji yatoke ndani. Akiashiria nani? Kristo. Sile kondoo ambazo walichinja wakitoka Misri. Ilikuwa ni ile, ilikuwa ni Pasaka walifanya wakiwa Misri. Passover. Hiyo sadaka ilikuwa inaashiria nani? Ilikuwa inamwashiria Pasaka, ilikuwa inamwashiria nani? Paulo anapokuja anasemaje? 1 Corinthians chapter 5 7 utasoma. Paulo anasimulia kwamba Pasaka wetu. So hao walipokuwa wanafanya Pasaka, Musa anawasema fanyeni Pasaka, alikuwa anasimulia nani? So walipochinja kondoo wakiwa Misri, wakapaka damu ya mimi kwa mimo nini, wakakula hizo vitu, walikuwa wanahubiriwa nini? Injili. Kwamba nani atawaokoa? Huyo kondoo. Anaashiriwa na huyo kondoo ndiye atakayefanya nini? So kuna kondoo ali aitwa Kristo. Aitwa Kristo. 1 Corinthians chapter 5 7. Paulo anazungumzia kuhusu Pasaka wetu. So Musa aliandika haya mambo akizungumzia jambo la rohoni. Mfano, Musa hakuwa anazungumzia ndoa au vita. Akizungumza mambo ya vita, watu wanapaki kwenye vita ama safari za kwenda Kanani na kadhalika. Hizo zilikuwa ni luka za vita kuzungumzia kitu chenyewe halisi. Zilikuwa ni luka za vita kuelezea ahadi ya ukombozi wa mwanadamu. So kumwamini Musa ni kuamini maneno yake. Haleluya. Kumwamini Musa ni kufanyaje? Kuamini maneno yake. Kumwamini Musa
ni kuamini maneno aliyoandika. Yaani unaamini mambo au maneno ambayo Musa ameyaandika. Musa ameyaandika. John chapter 1:45. Hebu soma kwa Hena, soma. Bana moja, baini na tani. Filipo akamuona na Danieli, akamwambia, umemuona yeye aliyeandikiwa na Musa katika Torati na manabii. Nani anasema? Filipo. Anamwambia nani? Na Danieli. Tumemuona nani? Aliyeandikiwa na Musa katika Torati na manabii. Yesu mwana wa Yusufu wa Nazareti. So unaona watu wa imani bila walini. Wanaona kitu. Mafarisayo wamebaki wapi? Lakini Filipo anaona nani? So mafarisayo na Filipo wao ni watu wawili tofauti. Yeye anamuona Kristo na wao wanaona kuchinja na sadaka za kuteketeza. Unajua Yesu baada kuwa amefufuka ameondoka. So unajua ibada siliendelea kufanywa Yerusalemu. Waliendelea kuchinja kama kawaida. Makuhani waliendelea kufanya kazi zao kama kawaida. Yeah. Aha, ndio wale ya wanahubiriwa kwa Waebrania kweli. Wayahudi ambao wamekwama katika vifuri. Hawataki kumuona Yesu kama Filipo amefanya nini? Alivyomuona. So Musa aliandika habari za Kristo. Ndio kusoma John chapter 1:1, mwanzo ni neno au mpango wa Mungu. Hapo inaanzanga aje hapo? Hapo mwanzo kulikuwa hapo kulikuwa hapo neno, maana kulikuwa hapo na mpango wa Mungu, kulikuwa na kusudi la Mungu. So mwanzo ndio kuna injili. Sasa John chapter 1:1 ametoa wapi? Mwanzo moja. So nuru nayo ukiendelea kusoma hapo inasemaje? Hebu endelea tu kusoma usikie. Hebu ona, ukisoma Genesis moja, Genesis chapter 1, verse 3 nasema, Mungu akasema iwe, tusome John, soma Yohana tu, we soma Yohana usikie. Na iwe nuru, na Yohana na anasemaje? Anza moja. Hapo mwanzo kulikuwa hapo neno, naye neno alikuwa hapo kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Huyo mwanzo alikuwa hapo kwa Mungu. Yote vilifanyika kwa huyo. Wala pasipo yeye. Yote vilifanyika kwa yule mwanzo. Wala pasipo yeye akikufanyika chochote. Pasipo yeye akikufanyika chochote kilichofanyika. Ndani yake ndimo ulimokuwa uzima. Ndani yake ndio kulikuwa na uzima. Na ule uzima ulikuwa nuru ya watu. Nao uzima ulikuwa nuru. So mwanzo 1:3 wanaposema na iwe nuru, maana yake hapa, endelea kusoma usikie. 5. Nayo nuru yang'aa gizani. Nuru yafanyaje? So anahubiri kutokea wapi? Mwanzo. Mwanzo 1:2 anasungumzia vile kisa lilivyokuwepo, si ni kweli? Sita. Palitokea mtu ametumwa kutoka kwa Mungu wake Yohana. Huyo alikuja kwa ushuhuda ili aishuhudie ile nuru. So Yohana alikuwa anashuhudia nuru halisi. Yeye mwenyewe hakuwa nuru halisi. Watu wapate kuamini kwa yeye. So kazi ya Yohana ilikuwaje? Kushuhudia nuru ili watu wapate kuamini nuru halisi kupitia yeye. Huyo hakuwa ile nuru, bali alikuja ili aishuhudie ile nuru. Kumbe Yohana Mbatizaji hakuwa nuru. So wewe ukikwama kwa ubatizo wa maji wa Yohana, unakuwa umemwacha nuru, umepakia kwa mwenye si nuru. Yaani Yohana alikuwa kama kiango ambacho kimepepa nuru. Kitu ambacho yani ume lampstand ila unatengeneza alafu unaweka nuru yenyewe. So yeye alikuwa kama lampstand kushuhudia hiyo nuru kwa watu ili waamini hiyo nuru. Kulikuwako nuru halisi. Kulikuwako na nuru yenyewe halisi ambayo imesemwa wapi? Mwanzo 1:3. Amtiaye nuru kila mtu. Akija katika ulimwengu. Akija katika ulimwengu. Endelea. Verse 10.
kufika 14. Alikuwako ulimwenguni, hata kwa yeye ulimwengu ulipata kuwapo, wala ulimwengu haukumtambua. Huyo nani? Mwanzo. Mpango wa Mungu nauona vile ulivyo. Mpango wa Mungu ilikuwa ni Kristo, ni nuru ndani ya watu, uzima ndani ya watu. Alikuja kwake, wala walio wake hawakumpokea. Naye anazungumza kwa chini ya taifa la Israeli. Bali watu waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu. Ndio wale waliaminio jina lake. Unaona imechange, imekuja kwa jina lake. Jina lake maana yake nini? Inazungumzia kuhusu kasi timilifu ya ukombozi. Kasi ya Kristo, Waliosaliwa si kwa damu, waliosaliwa si kwa damu wala si kwa mapenzi ya mwili. Maana yake ni watakaoamini katika ufufuo wa Kristo. Wala si kwa mapenzi ya mtu, bali kwa Mungu. Naye neno alifanyika mwili. Nayo so mpango ambao umesumbuzwa toka mwanzo ulifanyika nini? Mwili. Akakaa kwetu. So kila Musa alikuwa amesema hapo mwanzo Mungu aliumba mbingu. So mbingu ikatoka wapi? Ikatokea ikaacha wapi? Kwa wanadamu kwenye mwili. Ukaona utukufu wake, utukufu kama wa mwana pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli. Amejaa neema. So nuru ni Kristo. So Mungu alikuja katika mwili. Akafa, akafufuka. Sasa nuru halisi tumeipata wapi? Katika ufufuo wake. So nuru ya watu. Yesu ndiye nuru ya watu. Na nchi ilikuwa ukiwa, ambayo watu walikuwa kizani, watu walikuwa wana Mungu. Genesis. So Yesu alipokuja, swali, ona kile Musa anasema Genesis 1 verse 2. Yesu alipokuja, alikuta watu wakiwa kwenye nuru ama kizani? Kizani. So nuru ilipokuja kaja kung'aa wapi? Kizani. Mwanga umekuja. Na mpaka leo kuna watu. So wokovu ni endelevu. Yaani wokovu unaendelea kufanyika. Watu wanaendelea kuokolewa pale. So kisa lilikuwa limetenga nuru. Yaani kulikuwa kumetengwa, kumetengana nuru na kisa. Na kweli Yesu alipokuja, ukisoma wapi? Si ukisoma Genesis 1:2. Alafu usome John chapter 3. 16 kuendelea mbele. Kuna mahali anasema kwamba nuru imekuja lakini watu wakaikataa nuru yenyewe. So nuru ilishakuja ambaye ndiye Kristo lakini watu wakafanyaje? Wakaikataa nuru. So nuru inawaka juu ya inchi. Nuru inawaka juu ya inchi kiashiria wanadamu. So tulisemaje? Inji kuwa ukiwa maana yake ni nini? Ni mwanadamu bila Mungu. Maana yake mwanadamu kisani. Au mwanadamu katika kisa. Na nuru ni nani? Ni Kristo. So mbingu ni Kristo, inji ni wanadamu. So mbingu imekuja kukaa wapi? Kwa wanadamu. Wanadamu. So Mungu aliumba Kristo na wanadamu wawe kitu kimoja. Mungu alimuumba Kristo, si alimzaa kutoka kwa mauti yake ili wakae na wanadamu pamoja, wawe kitu kimoja, wawe mwili mmoja. Mwili mmoja ndio nini? Roho mmoja. Mwili mmoja. Yeye ndiye kichwa cha mwili. Alafu Paulo ametafsiri zile kwa hapa aliyeumbwa na Bwana ni roho. So Kristo anakuwa ni kichwa, sisi tunakuwa ni mwili kama hicho. So huo ndio ulikuwa mpango wa Mungu. Tangu mwanzo moja moja pale. So Isaiah 46 ambaye tulianza nayo Isaiah 46 9 to 10. Ambaye anasema atangasaye. So Mungu ndani ya mtu. So anatangaza mwanzo mpaka anatangaza. Hapo wewe unasemaje? Atangazaye mwisho. Atangazaye mwisho? Tangu mwanzo. Tangu mwanzo. So atangazaye Mungu wapi? Mungu ndani ya watu. Yaani
kusudi lake ilikuwa ni Mungu akae wapi? Ndani ya watu. Uzima wa milele ni roho ya Mungu kukaa ndani ya mtu. Uzima wa milele ni kukaliwa na Roho Mtakatifu ndani yako. Kukaliwa na Roho Mtakatifu ndani yako. Manake kwamba tulikuwa tumekufa, Kristo akafanyaje? Akatuisha. Tulikuwa tumekufa, Kristo akafanya nini? Akatuisha. So roho ya Kristo ndani yetu ndio uzima wa Mungu wa milele ndani yetu. Uzima wa milele. Roho Mtakatifu ndani yetu ndio uzima wa milele ndani yetu. Mbingu na nchi ni ahadi za Mungu kwamba Mungu atachukua mwili na kuja duniani ili amuokoe mwanadamu. Nimesemaje? Mbingu na nchi ni ahadi ya Mungu kwamba Mungu atachukua mwili na kuja duniani ili amuokoe mwanadamu. So anaposema na kuwe nuru, maana yake wacha nichukue mwili sasa. Yaani na iwe nuru, maana yake Mungu anakuja duniani anachukua mwili. Maana hakuna wokovu kama Mungu hajachukua mwili. Alichukua mwili ili apepe dhambi katika mwili wake. Achukue dhambi yetu katika mwili wake, alafu atakapofufuka anafuka katika haki. Tunahesabiwa haki. Haki yake ndani yetu. So manake na iwe nuru, manake Mungu akaja duniani, lengo lake kuu ni kuwakomboa wanadamu. Na pia na iwe nuru, manake na iwe injili. Na iwe injili. So injili inahubiriwa. Anapochukua mwili, anakufa, anafufuka, tunahubiriwa habari njema. 2 Corinthians chapter 4, 6. So aliposema na iwe nuru, manake ilikuwa ni ahadi ya ukombozi. Aliposema na iwe nuru, hakusema iwe na ikawa nuru wakati ule. Ilikuwa ni ahadi ya ukombozi, manake ukombozi umepatikana katika Kristo kuchukua mwili na kufa na kufuka kwake, ndio uzima tukaupokea. 2 Corinthians 4, 6. Wakorintho wa pili, 4, 6. Kwa kuwa Mungu aliyesema nuru itang'aa toka gizani. Maanake alisema toka wapi? Mwanzo. Ndiye aliyeng'aa mioyoni mwetu. So ndiye anayeng'aa, aliyesema na nuru iwe. Maanake huyo huyo ndiye nuru. So aliposema na iwe nuru, kulikuwa nuru nyingine? Ni yeye mwenyewe. Maana huyo huyo aliyesema na iwe nuru ndiye anayefanya nini? Anayeng'aa mioyoni mwetu. So alipokuwa aliposema na iwe nuru, maanake ni unabii kumhusu yeye. Ndio sababu Yesu anaposoma vitabu vya kano la kale anaona nani? Maneno yaliyomhusu. Ukimwona Yesu umemwona nani? Imeishia hapo. Ndiye aliyeng'aa mioyoni mwetu atupe nuru ya elimu ya utukufu wa Mungu katika uso wa Yesu Kristo. Katika uso wa Yesu Kristo. So Mungu alichukua mwili ambao tumeiona John chapter 1:14. Alichukua mwili. So nuru ni neno la Mungu pia. Tunapohubiri injili tunafanyaje? Tunatangaza nuru kwa watu. Nuru ni injili, neno la Mungu. Tunapotangaza injili, tunatangaza nuru katika mioyo ya watu. Nuru hiyo ambayo ilichukua mwili, ambayo ni Yesu, akafufuka. Alikufa, akafufuka. Na iwe nuru, manake iwe injili, yani watu wapokee injili katika mioyo yao, wapate wokovu. Haleluya. Wapate wokovu.
Hebu soma Genesis chapter 1:4. Mwanzo moja ine. Mungu akaiona nuru ya kuwa ni jema. Mungu akaiona nuru kuwa yeah. Mungu akatenga nuru na giza. Mungu akafanyaje? Akatenga. So tukienda Genesis chapter 1:4. Kama alitenga nuru na giza, wanake watu wote wameamini? Bado. Watu wote hawajaamini. Bado kuna watu wasio amini. Anatengaje? Si wakati unahubiri injili, waje tuseme umeenda kuhubiria watu ambao hawajaamini wakati wote wako tu. Siku ya kwanza kupokea injili. Unapowahubiria injili, wakikubali injili manake wametoka kwenye giza wanaingia kwenye nuru. So wale ambao watakataa, sasa utasemaje? Mungu amefanyaje? Ametenga nuru na giza. Injili imehubiriwa, wa kuamini wameamini, wa kutokuamini wamefanyaje? Wamepaki gizani. Maana giza likai nje, giza linakaa kwenye fikra za watu, kwenye mioyo yao, kwenye akili zao. So unakuwa ukitaka kutenga nuru na giza, unatengaje? Hubiri injili. Yule anaamini anaamini, anapokea nuru. Yule anakataa anafanyaje? Anabaki gizani. Anabaki gizani. Maana giza linakaa kwenye mioyo ya ama kwenye nia sana. Eh? So Isaiah 46:9-10. Mambo ya samani za kale ni kutoka mwanzo. Nambia tulisoma hapo. Ni kama kuna mtu mwenye hakuwepo asome. Ndio tulisoma hapo. Mambo ya samani za kale ni kutoka mwanzo. Kumbukeni mambo ya samani za kale. Maanake ni kutoka mwanzo. Maana manabii wote walifanyaje? Walichukua shule kutoka kwa Musa. Musa ndio mwandishi wa injili. Maana yeye ndiye tunamuona kwamba hakunukuu mahali popote. Yeye hajanukuu maneno yake kutoka mahali kwingine. Maana mimi ni Mungu wala hapana mwingine. Mimi ni Mungu wala hapana aliye kama mimi. Nitangazaye mwisho tangu mwanzo. Na tangu zamani za kale mambo yasiyotendeka kando, nikisema shauri langu nitasimama. Nami nitatenda mapenzi yangu yote. Nitangazaye mwisho tangu mwanzo. So kitabu cha kutoka kimenukuu wapi? Kimetoka kimenukuu mwanzo. So huwezi kuelewa kitabu cha kutoka kama hujaelewa mwanzo. Musa alitumia uumbaji kuwasilisha nini? Mambo ya rohoni. Uumbaji ambao ni tunaoona katika mwili huu kuwasilisha kitu chenyewe cha rohoni. So wewe ukasoma Exodus ukaielewa kama hujamtafuta Musa kwa kila alichoanza naje. So wewe kuelezea mambo ya Walawi kama ujui mwanzo na kutoka. Baka ujue mwanzo na kutoka ndio umuelezee nani? Malawi. Maana Malawi imetoka huko kwa vingine pia. Hivyo hivyo uwezi kuchambua mambo ya manabii kama uchamsoma nani? Musa. Ukiwasikiliza utajua walinukuu habari zao ama mambo yao wapi, kutoka kwa Musa. Ukiwasikiliza manabii, unapowasoma manabii unakuta kwamba habari zao wamesitoa katika Musa pia. So Musa ni mtu asikwambia kwamba Yesu alipikana na Musa. Yesu alielewana na Musa kabisa katika maneno yake. Mifano ambayo Yesu alikuwa anatumia, mifano hiyo alikuwa anatoa kwa Yesu, nini kwa Musa. Yesu hakutoa mifano nje. Tutaendelea mbele, tutakapokuwa tukiendelea, tutaendelea mbele. Maanake Yesu, hata kuna Mathayo chapter 13, Yesu anapozungumzia kuhusu mpanzi, kupanda mbegu, mambo ya konde, mambo ya miipa, sijui nini, haya yote Yesu ametoa mifano hiyo kutoka kwa Musa. So hakuleta mfano kutoka hewani. Mifano yake pia alichukua kwa mambo ya Musa na akaleta mifano. Akizungumzia miipa, tunaona miipa ilikuweko. Musa amezungumzia miipa.
akisungumzia mbegu Musa amesungumzia mbegu, akisungumzia ardhi ama inchi Musa naye amesungumzia nini? Inchi. So hakutoa hewani hata mifano aliyokuwa nayo, bali alikuwa anachukua kwa kila ambacho tayari kimeshaandikwa ili watu watakao kusikiliza wapate kumuelewa. Pia tukomee pale. Shani.